Kazi zote za mradi huu kwa maana ya ubunifu, usanifu, ujenzi na usimamizi zimetekelezwa na wakala wa majengo Tanzania TBA kwa kushirikiana na wakala wa ufundi wa umeme Tanzania Temesa kwa kutumia wataalamu wake wenyewe. Kwa ujumla ubunifu, usanifu wa mradi mzima ulizingatia mabadiliko chanya ya ukuaji wa sekta ya utawala, uchumi, mipango miji, teknolojia ujenzi, mawasiliano na miundombinu uliopatikana hapa nchini kwa zaidi ya miongo mitano tangu makazi ya awali yaliyorithiwa kutoka serikali ya kikoloni. Hali kadhalika ujenzi wa majengo haya umezingatia kanuni na viwango bora vya ujenzi ya serikali.